guys, what I want to tell you is that jana huku kulikuwa kubaya sana. Venye kulienda, hata utuweza, serikali tu duka kwa mkorelepo. Huku watu wanadai kafi yuwe chini ya vitu zingine hapo. Yes, sasa ni mimi kutokea shamba, ilikuwa hivyo tu. Kutokea tu sana, nikaona tu makalau mamegozi yamekuja pyongio. Wakati nilikuja nikifika nyumbani ilikuwa nimehema kuhema. Yes, kuhema hadi zaisai kwa kuwa nyumba. Unaona tu, I don't forget to climb on this Nyambu.